muda mwingi au muda mrefu ambao mimi sifiki hapa. Bado ikiwa leo nimepata muda kama huu, hizo ndizo baraka zangu inayofurahia kuona mara tena, na furaha yangu na njaa moyoni, na Yesu mwenyewe anaijua, sababu ninamjaa Yesu nitaka sipimu nitaka kiasi. Nina habari kwa Yesu ambaye ameniambia kwamba ninakuvaa. Habari imenijia wakati mmoja huko, muda sikumbuke, lakini na nisikia habari kinaambia kwamba wewe umesema hizi unamvaa Yesu. Repeat sekura farmata luz zabalika brigadura farmata luz. Sina muda mwingi kama hili mwekwa mweta kusema ishukrani. Nashukuru kuwa hapa kwa sababu jana nimeongozwa na Bwana, na alikuwa nikimsikia hata katika dini, alikuwa nikimsikia tu pamoja naye. Nikijua kama yeye ni wa jana na leo na siku zote hata milele. Sindi kuchunga hata barabarani, naendelea kusema katika hata nitembea hapo barabarani huko kwetu, napenda kizungumu, nasema katika Malaysia kiruba kinakuja naenda barabarani, niko na nazungumza nikizungumza katika Mungu. Amen. Cha ajabu. Ninapokwenda kuomba, Bwana ananiarifu neno takaloliomba. Ukifika kwenye chumba uombe hivi. Risipi kupana. Yeye ni wa jana na leo na siku zote hata milele. Amen. Basi nashukuru kuwaona nami na ninyi kuniona pia kama babu. Hivyo mnasema ni kweli, mimi niko babu hapa kwa jamaa hiyo hapa kwetu. Kama mimi ni mdogo, lakini ni mkubwa katika jamaa. Sawa, mimi ni wa mwisho na wazangu wote nitakulia, lakini ni tulikuwa tukiwa pamoja nao tukizaliwa pamoja, lakini ni wa mwisho, na wa mwisho wangu ni babu kwa wote, kama hivi mzee amesema. Mungu asifiwe sana, kwa sababu niko babu wa wengine wote wanaokuja. Hata hapo Burundi pale pale kwenye naishi, wale wadudu wote tunaishi pamoja. San Diego. Wana jina langu ni babu. Napokwenda kwa sema sema baba anakuja. Na kweli hivyo. Basi soma neno la Mungu hapa na salamu na wasalimia katika Roho Mtakatifu basi. Sura 17 verse ya 3. Sema katika kilugha. Na tena kwa sauti kubwa. Yohana 17 na dabese ya tata. Ubuni bwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari wewe mana yukuri yonyine. Bakamenya nuwo watumye ari we Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen. Huu ndio uzima wa pekee, wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na wa mchumo yeye uliyemchuma Yesu Kristo. Acha niombe basi. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nashukuru kupata neema kama hii kuwa mtu miongoni mwa wale uliowachagua, na mimi mmenichagua miongoni mwao. Rikipi kuporuka pana fana makapuru kufile kuporuka ndaputa kulito ndaputa kulawe sepita tula nda nyabutumulwa sepita kupiku utaisi. Ubarikiwe na mwabariki hawa tuko pamoja nao. Na leo utakapokuwa huhuriwa hapa,
niwe na msaada, nite kama msaada waku, wakusaidia sisi, wakusaidia mioyo na mili pamoja. Ni katika jina la Yesu na kushukuru. Amen.